Good afternoon. Ni aje? Tupanga vile? Laini ndio mnapangia huko nyuma. Ni huko nyuma? Oh, sawa. Na tukipanga hii line huko nyuma itatufikisha hapa mbele. Eh. Itafika? Na tunaweza pewa maji ya kukunywa hapa hivi. Tukijil. Ha? Ndio ununue maji. Ni ununue maji. Tutafika hapa mbele through line. Hii moja tu utafika hapa mbele. Sasa tunaweza ipaipa kidogo tukingoja. Madam, tafadhali pangeni line huko nyuma. Na ukiwa na bag huwezi, ukiwa na bag. Situweke basi hapa bag hapa mbele, bag peke yake. Ah, mtu nayo hapo kama tuweke hapa kando. Sikuwa shule mo. Situlisoma na umstana. Huyo. Who is the new one? Labda, muende kwa maduka, mkule alafu